hali namna gani bwana? Leo natabasamu. Hii tabasamu ni kwamba dada zetu Starlets wamefika salama Cameroon. Wanajiandaa hii weekend, wanacheza dhidi ya Indomitable Lionesses kutafuta nafasi ya WAFCON. Tunawatakia kila la heri kina mwana hawa, mwana Halima, kunradhi, kina Shikwangwa kule, mambo yatakuwa mazuri. Starlets wakitoka kule mkondo wa pili hapa nyumbani, na tutangazia hali za viwanja, waziri anasemaje? Ameamua sasa jeshi likarabati viwanja. Pia amezungumzia ni kwa nini hajapewa michuzi engine Firat. Anasema shirikisho alijatoa kandarasi ya engine Firat. Lakini yote hayo 9:10 ujuavyo jana maruerue sasa hivi kikosi cha Mikiki kilikuwa kule Kitale Forbes Lounge, Manchester United ikiponea kuishinda Bayern baada ya kupigwa 4-3. Sasa utapata watu wa Kitale wanasemaje. Radio 47 kuwatembelea kule, utapata yote haya kwenye gumzo la sporti 10:40 papa hapa kwenye Radio 47 hapa ndipo kutane mida.